WhatsApp anasema Ahmed, msalimie mwenzako Beatrice na tuwatazama vizuri sana atukiwa hapa kazini Diamond Plaza. Asante sana, asante sana. Haya, moja kwa moja tuingie darasani, maana mwelekezi anatuambia hatuna muda wa kutosha. Lakini cha muhimu kwanza tujue tunazungumzia kuhusu World Cup. World Cup, huko Qatar, World Cup. Kila kitu World Cup sasa hivi na tunasema World Cup iko KBC. World Cup iko KBC. Kuna timu nane zimesalia kwenye robo finali, na ningependa tujue timu hizi ni zipi, ni nchi zipi hizi ambazo zitashiriki kwenye robo finali. Siku ya kwanza hivi leo ningependa tuanze na Afrika. Kutoka Afrika tuna timu ambayo ime Morocco peke yake. Lakini wengine kwa nasema ati Afrika ni timu ya nchi ya Waarabu, haiko Afrika, ni Waafrika wa. Morocco. Mm-hmm. Alafu tunazungumzia Argentina. Naambiwa baada ya Argentina tutamatisha hapo. Argentina na Morocco. Bila shaka hizo timu nyingine tutakuwa tukiangazia. Naam, bila shaka mtazamaji, mwalimu hakikishe kwamba kesho atagusia Uholanzi ama Netherlands. La sivyo nitakuwa peke yangu ndani ya studio. Kiti nitakiondoa. Mtazamaji, hakuna kilichokuwa na mwanzo kakosa mwisho, na kufikia hapo ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukiniita AJB nitaitikia. Tukutane hapo kesho inshallah. Na bila shaka imekuwa fahari yangu kujumuika na mwenzangu hapa pamoja na Lensa Odingo kukuletea taarifa za jioni ya leo. Tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa, na kutakia usiku mwema. Mimi naitwa Beatrice Gatonye.